vibali vya kazi. Wanaosimamia vibali vya kazi wamekuwa waungu watu, wamegeuza mradi, hapa ndio wanachuma pesa. Taka kibali cha kazi, mwekezaji atazungushwa mpaka kikipata zimesha mtoka $10,000, $8,000, $5,000. Kwa naomba sana hili mkalisimamie kwa weledi. Lakini jengine kwenye vibali vya kazi, anakuja mwekezaji, anawekeza sekta binafsi, anaweka pesa zake, anafungua insurance company kubwa, anakuja na wataalamu wake, pengine wawili, wengine anafata sheria. Wataalamu wamepata miaka mitatu, anaomba tena kibali cha kazi. Weka Mtanzania. Huu ni mradi wake binafsi. Anaweka naye muamini yeye kwamba akitia shilingi yake moja itazaa moja na nusu. Kwa nini umlazimishe lazima aweke mtu ambaye hamtaki? Na pengine huna skilled wa aina ile anayemtaka yeye. Huna. Basi afadhali mngemlazimisha, tangaza Watanzania waombe, angalie katika watakaoomba nani ana sifa. Lakini ubabe tu hapa lazima Mtanzania kutengeneza fursa za wale watu wakunjue mikono ili vibali vitoke. Naomba wanaosimamia sekta hii muende mkatende haki. Tunataka wawekezaji waenjoy mazingira mazuri Tanzania. Tunavyotengeneza vidude dude vya aina hii tunawarudisha nyuma. Makampuni yanafungwa, ndugu zangu, sio uongo. Yanafungwa na wanaondoka. Wakiondoka uchumi wetu unapungua, ajira inapungua, circulation ya pesa inapungua. Na hichi ndio kilio kikubwa kwa Watanzania, mifuko mitupu. Sasa tunazidi kutengeneza mifuko iweze kuwa mitupu. Naomba mkalisimamie hilo.